Ni matumaini yangu popote ulipo nchini Kenya hubeba afya kama kigongo. Na karibu kwa habari zetu za Msingi News. Kwenye habari za leo moja kwa moja tumeweza kupata siri nzito kuhusu vile Samia Suluhu Rais wa Tanzania aliweza kuingia nchini Kenya, na kitu ambacho aliweza kumwambia Rais William Ruto kabla aondoke nchini Kenya, na kitu ambacho Rais William Ruto mwenyewe aliweza kuambia pia Samia Suluhu, huku akiweza kumweka wazi kwamba yeye hana shida, angeweza kuenda pale Tanzania waweze kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu kuweka uhusiano mwema kati ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga na William Ruto. Moja kwa moja tukiweza kunukuu huyu jamaa ambaye ni Philip Etale, alisema hivi: I am sorry for the not believing to able to meet you as planned. I will come to Dar es Salaam on Dodoma or whichever place you will prefer in Tanzania to personally apologize to you for the inconvenience caused. These were the words to Mama Suluhu Samia before she went back home. Hii ni mjibu wa ripoti ya Philip Etale, anasema kwamba kabla ya William Ruto kuweza kumwachilia Mama Suluhu aweze kuondoka nchini Kenya, aliweza kumwambia maneno haya. Maneno haya ndiyo mambo aliyemwambia kwamba moja kwa moja ataweza kutafuta nafasi aweze kuelekea Tanzania aweze kuongea na yeye, maana yeye huku Kenya alikuwa na mkutano ama alikuwa mpenzi mtazamaji na shughuli nyingi za kufanya. Moja kwa moja taarifa kuu inasema kwamba Raila Amolo Odinga mpango wake ulikuwa ni kumleta Tanzania president ambaye ni Mama Suluhu akuja nchini Kenya aweze kuintervene mediation, yani kuweza kuweka mambo sawa na uwiano wao.